ya tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023 tunalo tangazo moja la ndoa, ni mara ya pili nalo linasomeka kama ifuatavyo. Leo tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Silas Juma Musundi na dada Wene na Njelula Juma. Ndugu anaishi uwanja wa ndege Bungoma katika gatuzi la Bungoma, alizaliwa Musikoma Bungoma katika gatuzi la Bungoma. Baba yake ni marehemu Mohamed Shikuku Musundi na mama yake ni Jennifer Hawa wa Iganga nchini Uganda. Dada anaishi Vihiga katika gatuzi la Vihiga, alizaliwa Sinoko katika gatuzi la Bungoma. Baba yake ni marehemu Christopher Juma Buhebi na mama yake ni Evelyn Nelima Juma wa Sinoko katika gatuzi la Bungoma. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Bungoma. Ikiwa lipo jambo maneno lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa ndoa hii ambayo nitangaza hivi leo, tunaomba kwamba neno ama jambo hilo liletwe mapema kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu hapa Mariakani, ili maharusi hao wakapate kusaidiwa wakaweze kuanza na kuendeleza vyema maisha yao haya mapya wanayo yaendea. Amen. Yeah.